Mkutano kule Bomas. Na hiyo mkutano ilikuwa ya Ruto Mudavadi akisema kwamba atasimama kiti ya president. Na nimeona sasa wamesimama pamoja na wameshikana na Ruto. Sawa sawa? Sasa na mimi ninasema, saa hii tu nimesema nikawaambia. Siku ile walikuwa wanasema 41 against 1. Siku walikuwa wanachapa Mount Kenya wote wameshikana. Musalia alikuwa hakuwa. Musalia alikuwa ama hakuwa? Alikuwa. Ruto alikuwa ama hakuwa? Alikuwa. Raila alikuwa ama hakuwa? Alikuwa. Kalonzo alikuwa ama hakuwa? Hao wote wanasema wanasimama kiti ya president. Sababu nasema kama Mount Kenya, na tunakubaliana na nyinyi mnakubaliana na mimi, kwamba ile siku tutaona ni nani watachagua running mate, ndio tutaangalia kama ni mtu atapigania mahitaji ama maslahi ya watu wa Mount Kenya au la. Hiyo siku ndio tutasema ni nani tutachagua kama president wetu. Hiyo ndio kauli ya wanakerenyaga. Wanakerenyaga oye! Wanakerenyaga oye! Wanandia oye! Mokoi oye! Sisi kauli yetu ni kwamba yule ambaye atakuwa ana deputize yeyote ndio atafanya tuchague mtu kama president wa Kenya, sababu sisi tunataka maslahi yetu iangaliwe vilivyo. Sawa sawa? Wamama hai! Wamama hai! Jeshi wanajeshi